حكيمة بصرانة عظيمة أستاذي مكرم مطوع حمداني أستاذي مكرم مطوع حمداني Oh,
imani mpole ya sokliana mkweli mwenye imani wakuwa na ghilmana ni mwingi wa ihsani mpole ya sokliana mkweli mwenye imani mpole ya sokliana Sio utani katika watu adimu simto hesabu Ustadhi mkirimu hakika sio utani katika watu adimu simto hesabu Kwanikashika hatamu maendeleo vyuoni Kwanikashika hatamu Napenda mashirikiano na watu
Grace Mukrim bin Hamdan Alabri. Nimpenda maendeleo katika jamii ya Uislamu na Uislamu kwa ujumla. Al-Ustaz Mukrim bin Hamdan ni mkarimu na nimpenda amani. Hupenda kufunza mafunzo ambao ni taswira kwa dini yetu ya Uislamu. Haso zaidi ni mzalendo wa kuweka pamoja wazalendo wa madrasa za kidini ya Uislamu. Madrasa ambazo zinaenda na mwenendo wa dini ambayo anairidhia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maisha duniani na akhera kamili. Taswira yako Al-Ustaz Mukrim haitokatika kamwe kwetu sisi vijana wako wa Zanzibar. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuweka pamoja nawe huko peponi insha Allah Ta'ala.